Mpendwa mtazamaji na msikilizaji mwaminifu wa TEONJS TV, tunayofuraha mara tena kukaribisha kwenye kipindi hiki mwongozo wa kujifunza Biblia lesoni ya shule ya Sabato robo ya kwanza mwaka 2026. Huko tunazungumzia leo somo la 6 linalozungumzia kuhusu la foi en Christ seul. La foi en Christ seul. Tunazungumzia imani katika Kristo peke yake. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kaa vizuri kwa sababu tuna mazuri ambayo yanakuja kutangulizwa kwenye somo hili la 6. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji mwaminifu, fungu letu la ukariri ni kwenye Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10 na 11. Neno la Mungu linakuja likisema, ili nimjue yeye na nguvu ya ufufuo wake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kifo chake, ikiwa kwa njia yoyote ninaweza kufikia ufufuo kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaelewa pamoja nami ya kwamba mara nyingi tunapozungumzia kuhusu wokovu, kukombolewa kwa neema, mara nyingi ndani ya mioyo yetu tunakuwa tu, hata kama tunasema tumekombolewa kwa neema kwa njia ya imani, utaona kwamba tumesadikishwa ndani ya mioyo yetu, kama sio wote, nadhani kwamba wengi tumesadikishwa kwamba sio tu tumekombolewa kwa neema, lakini matendo yetu mazuri ndio yanaweza kufanya tuokolewe. Ndio nakumbuka siku moja mtu nilikuwa nikizungumza pamoja na yeye na akasema kulingana na matendo nayatenda, sidhani kwamba Mungu anaweza kuruhusu nisiende mbinguni. Kwa hivyo tungaliki tunaamini katika kusema kwetu, katika kuishi kwetu, ya kwamba ni matendo yetu mema ndio yanatufanya tuokolewe. Hivi Paulo katika somo hili la 6 ambalo tunakuwa ndani yake, tunaona Paulo akipingana na kupambana na wazo hili. Kulikuwepo watu ambao walikuwa wakionyesha kwamba wokovu unapatikana huko kwa kukubali tohara, circoncision, lakini anakuja kuonyesha kwamba hapana, sio circoncision ya kimwili ambayo inatupatia wokovu. Wokovu tunaupata kwa Yesu. Katika somo la juma hii tutajifunza mambo muhimu kuhusu wokovu tunaupata kwa Kristo pekee. Imani ambayo tunatakiwa kuwa nayo ni imani kwa Kristo pekee. Yeye pekee ndio tunatakiwa kumwamini ili kwamba tupate wokovu. Hakuna tendo njema yoyote ile ambayo mimi ama wewe naweza kuwa nimeitenda na ipate kunistahilisha kabisa. Mungu akusaidie sana tunapojifunza kuhusu la foi en Christ seul. Na somo leo nasema se réjouir dans le Seigneur, ama kufurahi katika Bwana, kupata furaha katika Bwana. Sijui mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni nini miongoni mwa vitu vyote ulimwenguni vinavyokuletea furaha? Je, ni wanawake ama mchezo ama pombe, sijui ama shule ama marafiki? Ndio, kila mtu na kitu ambacho kinamfurahisha, lakini leo tunajifunza kufurahi katika Bwana. Somo pamoja nami kwenye Wafilipi sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3, tuone Paulo anazungumzia nini hapo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunaona kwamba Paulo kabla ya kuzungumzia juu ya hatari zinazotishia imani, Paulo anatupa ushauri, anasema furahini katika Bwana kwenye sura ya 3 mstari wa 1a. Kwa hivi hili linaonyesha kitu muhimu. Ni vizuri kurudia ukweli tulionao. Ni vizuri kumtegemea Mungu kabisa. Ni vizuri kupata furaha yetu katika Bwana. Na tunaipata katika Bwana huko tukisoma Biblia, tukimtumainia, tukishuhudia na kufurahia upendo wake na amani anayotupatia. Hivi tatufanya tupate kufurahi katika Bwana. Elewa ya kwamba tutafurahi katika Bwana huko tunapopokea rehema za Mungu. Ukisoma kwenye Zaburi ya 31:7 inaonyesha kwamba Mungu ni mwingi wa rehema. Kwa hivyo kadri tunavyoendelea kuelewa na kupokea rehema zake, huko tunajifunza kufurahi katika Bwana. Na pia tunafurahi katika Bwana huko tukiweka tumaini letu kwake, tukijua kwamba hakuna chochote tunachoweza kukipata isipokuwa tu ni kwa rehema zake. Tunamtilia tumaini, najua nikipata nikikosa ni yeye ndiye atafanya. Pia tunafurahi katika Bwana huko tukipokea baraka za wokovu. Tumekombolewa kwa neema kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tunafurahi katika Bwana tukizingatia sheria ya Mungu kwa sababu ni tamu na inatupatia akili. Pia tunafurahi katika Bwana tukiamini neno lake, na tunafurahi katika Bwana tukiwalea watoto wa kimungu. Hivi basi Paulo anaonyesha pia hatari kubwa ambayo ilikuwa ikitishia kanisa lile la Filipi, anapozungumzia walimu wa uongo ambao walikuwa wakifundisha mafundisho ambayo yako kinyume kabisa. Walikuwa wakifundisha ya kwamba tunakombolewa kupitia sheria, tohara.
Lakini circumcision, wokovu tunaopata mara unapokuwa circumcised kimwili. Akasema hapana. Hivi anarejelea haya kwa njia 3 tofauti. Anawaita kama mbwa, kama watenda maovu na wakataji wa mwili. Kwa hivyo kila mtu ambaye anadhani ya kwamba ana tendo njema yoyote ambayo inaweza kumsaidia ili aokolewe, basi Paulo anapingana na ile wazo. Mimi pamoja na wewe tunatakiwa kuamini ya kwamba wokovu tunaupata kwa Yesu pekee. Kwa hiyo tunatakiwa kufurahi katika Bwana kwa sababu ya wokovu ambao tumeupata kwa bure. Na huo wokovu tunatakiwa kufurahia na kutangazia wengine. Ndio maana nimefanya hatua ya kwanza kwenye Teolojia za Asili, kutangazia wokovu ambao tunaupata kwa Yesu. Na kwako pia ni kusubscribe, like na kusambazia somo hili kwa wengine, kutangazia wokovu ambao tunaupata kwa Yesu Kristo. Usije ukalinganishwa kama hao ambao wameitwa mbwa, ambao walifunza kinyume na kile ambacho kilitakiwa kufundishwa. Walifunza kinyume na Injili. Walionyesha kwamba sheria ndio inatangulia, walionyesha kwamba sheria ndio inatuokoa. Biblia haijasema hivyo. Furahini katika Bwana. Mungu akubariki. Asante Yesu Kristo kwa somo hili nzuri. Umetualika kufurahi katika wewe. Tusamehe kwa muda ambao tulipata furaha katika dhambi. Kuanzia leo tupate furaha katika wewe. Hasa sana tufurahie wokovu ambao tumepata kwako. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Tukusaidia kusubscribe, like na kushare. Mungu akubariki katika kusoma Biblia.